Ka thine wa ndurire makiria iria ikoragwo ikireithia mahio na ugwo ni moritio maige thayo na kugayana gwa kureithia na thayo ni gikundi gitare gya githirikari ya Peace Net Kenya na kimunini wa commissioner wa Samburu ya gatagate niwe Titus Omanyi augete ni mashamanitie na atongoria a county cia Samburu Baringo Olodumwe na Laikipia na kuiga mifago ya uria mekureithia mahio mao gutari na ngahiha niguo makuru makiga thayo Dine wa kaunti ino. Bobo gana la kunanje. Ya kuishi na adui. Adui la mmoja wetu akichukua hilo jukumu la kuleta amani na tuendelee kuongea. Na tuongee na hata wale ambao tunazozana nao mwishowe naamini tutaendelea kuishi kwa amani na umoja. Cha muhimu sana si hata si kuangalia kama hakuna amani. Lakini kuongea na jamii tuone ni mikakati gani ambayo wanatumia kuhakikisha kuwa kuna amani kwa jamii na pia kuhamasisha wenye walikuwa mkutano umuhimu wa kuchunga kama pasture nyasi manake tumekuja kujua nyasi ndo sababu moja kubwa sana ambayo inavuruga amani. Nataka ni amani kati ya jamii zote mbili ambao wamepakana upande wa Laikipia na upande wa Baringo. Na ninashukuru Mungu kwa siku ya leo. Kwa mkutano ya leo ya amani, tunahitaji sana amani. Tumehangaika hapa kwa muda mrefu sana hatuna amani, lakini tunahitaji amani. Tumeshukuru sana wakubwa wamekuja hapa. Tumehudhuria hiyo mkutano ya amani na hapa Lara amani haijaribika sana. Hapa amaya kwa sababu ile mbuzi ilichukuliwa juzi Logora tetu bado tunaofuata tumepata saidi ya mbuzi 70 sasa na bado Jumatano tutaenda kuwashukua zingine. Nataka kuendelea na mambo ya amani kutengeneza wasee huko kwa Pokot na Wasamburu pande hii alafu ndio tukutane tutengeneza maneno ya amani. Leo kama vijana tumeamua amani ndio kila kitu. Tugitigana na isho shige maine na thayo kurea kaunte ya Laikipia ni ate roho gero wa kuruga mirira ihoto shia.